Lemi, naona umetoka kwa mama. Uniaga vizuri kabisa unaenda kwa mama. Na uniambia unawahi kurudi. Lakini siku ya pili leo ndo umerejea nyumbani. Unajua mama alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nimekaa na ikana hata ajisikie faraja. Hata kama ndo sina akili vizuri. Hivi kwa mama kabisa umeenda kwa mama, una hata pochi, una chochote unachoenda nacho kweli? Sasa mume wangu, kila siku lazima ibebe pochi jamani. Sawa, anyway. Kama kuna chochote ambacho unanificha, nitakifahamu tu. Hamna kitu bana. Sawa. Basi niendelee nguo zangu, niwahi kazini. Halo. Hey, Juma. Sasa kuna ishu imepatikana. Wanataka kesho tuonane. Nikupeleke ndio. Hapo. Hapa tuna muda. Sababu naona mtu anamsubiria. Sio akufika leo wala kesho. Sasa anajielewa kweli Mpambome mwajiko. Omonti mambo. Poa, mambo. Poa, kijana mwenye ndo huyo hapa. Yo, mama mkuu. Mkuu. Big brother. Jebras. Tano basi mwanangu na kausha nini afu wenzako wanakuzunguka kule wanaenda kuongea mambo ya siri. Ila mimi sio demo wangu. Mna mademo wakali nyinyi majambazi. Mimi hapa nakuchoma kokote unifanye utaweza kunipiga mbele ya watu hawa. Ndio tupigane. Oya. Hayana kiburi akiwa mtaani. Kumbe nyinyi ni waoga. Fatuma Selemani shabiki wa Yanga. Lakini mimi nasaidiwa. Kama demo wenu mimi sina haba nani au sio mwanangu? Jambazi hapa utanifanyaje watu wote hawa si napiga kelele. Naogopa jambazi uswahilini. Tunauana. Vipi mmeshindwa kuelewa? Brother, twende basi. Kakwambia mimi hata simuelewi bwana. Yaani yeye kasemaje? Maki mimi wale nawajua wale. Wale ni majambazi wakubwa sana. Mimi washai kuniteka siku moja. Na mkuu wao ndio alinipa mimi hii simu. Ambaye mkuu wao mimi nilisoma naye kijijini. Wale ni majambazi dada. Hivi umewajuaje wale? Mimi yule mmoja ambaye nilikuwa naongea naye ni rafiki yangu, nimesoma naye shuleni. Ah, pale umepotea ndugu yangu. Hakuna mtu mbaya kama yule. Sasa utabia mezali. Kwanza pale wangewacheki vizuri wana mashine. Mimi naziona, wewe hujaona, una macho ya kuona. Mimi kwa sababu nilipita nani mambo ya jeshini form 6 nilio anai gani. Mimi nimepita kuruta, nimeona wote wana vyuma wale. Sasa kwa hiyo ikakwambiaje?
Mimi ameniambia tu niondoke na wewe basi. Yaani inshuti sijamuelewa maana yake kubwa. Anajua njama zao mimi nazijua. Kwa hiyo hawezi akakubali mimi niungane nao. Kwa hiyo alikwambia yeye ndo anataka anipe mimi kazi. Na kazi zake alisema sio hizo unazoniambia sasa sijui tabia lini kaanza. Ah pale tungechemka pale. Wale wanatafutwa na polisi. Na sababu ya wale ndio imefanya mimi mpaka leo maisha yangu yaeleweke. Sasa kwa hiyo unafanyaje? Dadangu, mimi nategemea tu msaada wako. Mimi sielewi, yani kulala tena nje mimi ndio swala ambalo sitaki kulisikia. Nimeng'atwa na mbu sana. Sasa, kwa hiyo shida unaopitia, acha mimi leo nikusaidie. Naona kuna umuhimu wa kupeleka kwangu. Unasema kweli dada. Asina shukuru sana. Usija anamsimama. Yeah. Mimi mume wangu na mudu, kwa hiyo atusumbua. Akirudi tutaelewana naye. Wewe tuende nyumbani. Asante Mungu. Narudi tena ndani mjengoni. Tuanze tu basi. Kishua hapa, hapa siharibu kulaleki, hapa. Hapa kumendo wa kuyanya, ni hapa chai ya maziwa wa kika. Niharibu sehemu kama hii. Hei, vipi? Hai, bwana safi. Safi. Ni nani? Mimi ni mtutu ndugu yangu, kwa nini vipi? Karibu bwana, karibu, dada yuko ndani. Angu, yupo? Yupo ndani. Okay, nani? Hapa kazi ipo. Mbona kama anamchinjia? Waelewane mimi nikae. Hiki kubwa ni riziki tu Mungu kanijalia nikae. Waelewane. Ni dada. Ni kisambu hicho. Mme wangu, karibu. Asante. Pole na kazi. Hivi huyu kijana kwa nje ni nani? Ah, huyu kijana mme wangu aliniomba msaada. Ana pa kukaa, anahangaika. Mimi nikaona kama binadamu nitumie busara tu nimsaidie aje. Sasa unachukuaje maamuzi peke yako? Kwa nini unakaa peke yako hapa ndani? Naelewa mme wangu, lakini nisamehe tu kama nilivyokuambia awali. Nisamehe ila huruma yangu basi ndio imefanya mpaka mimi nimemchukua huyo kijana kumleta hapa. Huruma. Sasa nishamleta nyumbani itakuwaaje? Sasa utukusu wewe. Imradi amekuja mkaka wetu hana shida kwanza nilivyomuona. Kwa hiyo relax tu mama. Sio kumuona tu mke wangu. Kuwa makini na watu unawapokea kwa sababu kuna watu wengine pingeza kama mwizi ujui. Afu najua kabisa mimi ni askari. Anaweza kwa usalama kwa hiyo mfuatilia. Basi sawa nisamehe. Sawa anyway. Mbwa ambaye chakula? Ah, nilimwambia Juma. Na hivi atakuwa ameshaapa. Wewe kijana unaitwa Juma? Naitwa Juma Jicho. Juma Jicho? Mbona unashtuka? Unamfahamu? Okay, ndio, niko ndani. Sasa. Ah, dada. Umeniita ya? Hivi, Juma, uliniambia ulikuwa unaishi na mwanamke? Ndiyo, nilikuwa naishi na pisi. Okay, huyo mwanamke yuko wapi? Na ilikuwaje mpaka mkaachana? Na imekuwaje mpaka mmeachana? Ah, ni story ndefu kidogo. Nilikuwa na mwanamke ndiyo, lakini tulitokea kuachana. Lakini pia yule mwanamke alikuwa ni bosi wangu kama wewe. Aliamua kunisaidia kutokana na matatizo nilikuwa nayo. Lakini yule mwanamke pia mbeleni alionekana kunitaka kimapenzi.
Ndiyo, lakini na mimi pia sikuwa na budi, ilibidi tu nikubali kutokana na hali yangu ya maisha nilikuwa nayo kwa kipindi kile. Niliamua niishi naye na nitembee naye. Nilifikia kipindi akaniambia niachane na kazi ya kuchota maji na mambo ya kukaa kule stendi, kwa sababu pia hela ya kula alikuwa anaweza kunipa. Ila chanzo cha kunifukuza, alinifukuza kutokana na sababu ambazo sikuwa mimi ndio niliofanya yale matatizo. Sasa kuna mistake ilikuja kutokea tu, yani afu sikuwa na uhusika wala mimi, lakini alihisi kwamba chanzo cha kuanza kukaa na mimi pale ndio yale matatizo yalianza, kwa hiyo ndio akanifukuza. Okay. Sasa wewe nenda kaendelee na kazi zako, kwa sababu mume wangu alikuwa ana hofu kuhusu hili. Ndio maana nikakuita nikuulize. Basi mwambie sio na tatizo, mimi niko vizuri kweli. Yaani wewe utanishindwa mwenyewe. Na kuhakikishia amani, kwa sababu nyumba yenyewe isije kukaa nyumba nzuri kama hii. Toka nimezaliwa ni kwenye ukoo wetu, mimi ndo mtu wa kwanza kukaa kwenye sofa. Unajua mlalo kule hakuna mambo haya. Mbona vitu vya kawaida tu hivi? Mimi ukiniacha mwenyewe waga nacheza nayo haya mazi. Sasa sijui kuna siku yataongea. Aya, kaendelea kazi zako. Okay.